Viva Africa! Viva Africa! Viva Africa! Tendi mdiwa! Ma! Na hiyo zo kutu flashishpe za mbra ya chanzi huko? Aga anda kwa chanzi tatu ya nilitua asye? Ah, iyo ya kuno mandi woods. Yoni. Maswere. Iyo, mapusha uka, semu kato. Mapusha uka fika ndia kwele? Anda kwa mafika njingu pina mtoilet. Uchu pina mtoilet, ni mapusha angwele? Sorry. Visa tu wana njima mapusha angwele. Enyu mawazima slippers mawazi gil. Ah, no. Zile basa renga njisi. Alright, garage one's up. Ha, yo masiketa cho ono pega. Anzi ho. This was on a top and my mango with it. Can I end the arad and the chop pega and so on this or that? Yo. Saka my tea, that's money drinker, Ivano. Drinker, sir, Perry, please, please. Nema yoga, Ivano. Can I good nick and I would need and this girl. Drinker, Ivana can which is Garza Perry. No, I see it at all. Every mom will get drinking mouse girl. And the mouse girl. Ndireva anada kuchikoro vanozonwe manjeoka ano andi vanongwari pamba uri kundo chikoro nodzidzerewa good good saka mwana we kuchikoro ndiano ma drink kwete mimi uri delu to zviri nani usawanze eh good chende munogadzisa tono kitchen kwacho ni maspageti vana vakadzoka uvabikire iwe uchadya nemufushiko rimo wakasara maspageti andizivi kuti angobika sei amunodzidziswa kwanga muri good Bika chimpa. Eh, chende mulo bika chimpa. Kwa chacho nisho bika wana hundi kama spaghetti acho. Mungu ni pengere wa chungut. Tuto luka tese. Yo spaghetti ya hiyo. I'm going to go to the house. I was on the floor. Haro. Eh, Firmon. Ndofareni. Kwaka gini. Hakuna tiriko. Tirio, hai. Hai wa. Hey, tiriko shanda pea. Anuwe. Haruku tere magade. Imi gani kunyepa. Ah. Nesuro ngoro kumbale. Oh, imagine if you go on as Buddha, which only my man going to go by some accent, so I'm going to never know which call. Yeah, won't it? Very morning. Hey, what's on the number for now? The church tower is. One pencil, a marriage. Great, my. Sako, we gave up. Ujana mafuta mamba kwa kumisha kwe. Ayo, wanti mafiri mwana ya mafuta mamba. Ayo, mburina mkuma nere. Ente yone njitole na ya. Ante ane mari. Kusa sekeresa jonza ane mari yushino. Ane mari yu. Ane magadi ya nukumusho. Angu alime maveji. Kusa sekerere nye magadi. Magadi ya nukutiba yasa shunere ne. Ayo, mpira mwana wa sabu. Meduwe.
Sanga wajumfu zebo mbogo mwana wa sabubu. Wana mbojo, sanga wajumfu zebo mwana wa sabubu, mbogo wa sabubu wakafu. Eh, jia angu, kana mbogo waki wakafu, jia arugui ita sabubu. Yo, zeta mkazi wa sabubu. Eh, umti. Antisa kere seshu. Uyo, unazote kuna kutono wa kumuna wa sheno, unazia. Oh, firu mwana kati ntisa iti wa kumuna wa wala. Ano, iti wa kumuna wa wala. Gatima zote kuna wa kumuna wa sheno nye. Pastora na firu mwana wa kumafu za mumba. I don't know what I'm saying. Ukusha mgano wa elewe? Katatu kama ndia wa... Jumbe kati ya ula? Sina zi mga umaku munu udaru. Pashuzo. Amusi bom. Iwe, kwesha mkano wewe. Ujuru kwa shana shumutika ewe. Inina angu mbirotoroshu kwa jukuke. Ure, kwa mafuta uzo lato. Iii! Amakande pae. Eh? Mshaka zina firmo ndisa zori mafuta anu. Ano kutiangire mafuta firmo nwashu? Ah, ina ndina angu chuka se mini. Ah, chukis. Ununa mbori mtiema sezo uwetesu. Ufungo tunga chuko batila nini lewe. Ah, even who questions can and the same would have to and do one at the number room. Talk show my drama, skirt, talk show my drama, skirt, talk show, skirt.